Jambo mtazamaji, na karibu kwenye kitengo chetu cha Talanta Mashinani. Jina langu ni Kelvin Monene. Unaweza kupata katika mitandao yangu ya Kelvin Monene Official pale YouTube, Facebook, Twitter, TikTok na maeneo mengine ya mitandao. Leo hii nimejaliwa kuwa na rafiki yangu wa miaka mingi zaidi, anaitwa Timothy Ologo. Ataweza kutueleza kwa nini akajiita Ologo, ama labda ni jina lake la asili ama ni jina lake la kuzaliwa. Tim, ningependa uweze kueleza mtazamaji ambaye anaweza kutazama kwa leo. Na unaitwa nani labda? Jina langu ni Timothy. Hakika Timothy Ologo. Na mara nyingi ninajulikana kwa msimbo wangu wa Bob. Jina la mtaani tu, si langu la halisi. Jina langu ni Timothy Omondi Ologo. Timothy Omondi Ologo. Na ile O ambayo umeweka pale Tim O, hiyo O wa Omondi. Omondi. Naam. Ni lakabu ama ni amna? Ni jina tu la kuzaliwa. Jina la kupewa na wazazi. Naam, mtazamaji, kama unavyoona kwamba Bob, naweza kumuita Bob kwa leo, kwa mazungumzo ya leo. Na ni mwandishi ambaye amechapisha vitabu zaidi ya 8. Na kwa sasa yuko katika chuo kikuu cha Chuka. Na ningeweza kupenda zaidi atueleze labda mahali ambapo ameweza kutoka, na kisha aweze kutueleza maswala na masomo yake, alianza wapi na ameweza kufikia wapi. Naam, asante Kevin. Na vitabu hivyo unasema wewe, na pia wewe una mchango, na kumbuka kuna pengine tumefanya na wewe. Lakini kwa kweli mimi ni mzao wa Nairobi, nimezaliwa Nairobi, maeneo ya Embakasi, nikakulia Nairobi, nikakwenda shule ya msingi Nairobi, nikakwenda shule ya upili Nairobi, lakini chuo kikuu ndo ninakuja Chuka. Lakini uandishi pia naanza huku, uandishi wangu naanza chuo kikuu. Nipo mwaka wa pili hasa, naanza kuandika mwaka wa pili baada ya kukutana na rafiki yangu mmoja ambaye alikuwa ni mwandishi sana, jina lake Livingstone Maingi. Ameandika pia katika Taifa Leo, anaandika ni mshairi hasa, na akanichochea sana na akaniingiza katika uandishi, na hivyo na mimi nikaupenda uandishi kwa sababu ndiona kama ni njia ya kuzungumza. Sasa hivyo ndo nilipoanza uandishi, lakini usuli wangu ulipouliza, mimi ni mzao wa Nairobi mjini, na lugha yangu ya kwanza si Kidholuo. Lugha yangu ya kwanza ni Kiswahili. Kwa sababu nilipozaliwa Nairobi hawasemi watu Kidholuo. Na nikizaliwa mimi sijui kuongea Kidholuo mpaka baadaye shule ya msingi. Kumaanisha kwamba nilijifunza Kiswahili kabla ya Kidholuo, kumaanisha kuwa lugha yangu ya kwanza ilikuwa ni Kiswahili. Na lugha ambayo naweza kusema ni lugha, kwa sababu Nairobi mjini watu wanazungumza Sheng, ambao si lugha kwa kweli, aina zile sifa za lugha. Kwa hivyo lugha yangu ya kwanza naweza kusema lugha sanifu nilojifunza ni Kiswahili. Ndio usili wangu Nairobi. Nisikie, umezungumza umesomea shule ya msingi na Nairobi, shule ya upili na Nairobi, lakini hujaweza kutaja shule ambazo umeweza kusomea. Na Nairobi kwa kweli, shule ya msingi na nimesoma shule za msingi tatu. Ya kwanza ilikuwa Kitwa Maendeleo, shule ya msingi ya Maendeleo. Nikatoka pale nikakwenda, hapana, nilianza AEF Ruben, nikatoka pale nikakwenda Maendeleo. Alhamdulillah, Mungu afungulia njia, nikapata wafadhili fulani, ndio akanirudisha darasani. Nikatoka pale Maendeleo akanipeleka shule nyingine ilikuwa Kitwa St. Stephens, ndio nikasomea, nikamaliza shule ya msingi pale, nikapita tu vizuri alhamdulillah. Nikakwenda Shule ya upili ya Uhuru ipo katika maeneo ya Buruburu, imekaribiana na mtaa wa Jericho, lakini sasa shule yenyewe iko katika sehemu inaitwa Uhuru, maeneo ya makazi ya Uhuru, Uhuru Estate. Nikasomea Uhuru mpaka kidato cha 4 nikamaliza. Kumaliza pia nikapita mtihani alhamdulillah, na najipata Chuka sasa. Kwa hivyo unasukuma Chuka kwa mwaka wa kwanza, wa pili, ama labda unaweza kumalizia kwa mwaka huu? Chuka kwa kweli kwa sasa nipo mwaka wangu wa 5. Wa 5 tena. Ndio. Sasa hivi nipo mwaka wangu wa 5 kwa sababu nafaa niwe ninamaliza. Kwa hiyo nangoja kuhafali. Lakini siafili kwa sasa kwa sababu kuna mwaka mmoja ambapo sikuingia chuo.
samahani sana. Sineno kwa sababu muda huo pia sikupoteza. Sasa mwaka huo mmoja sikuingia, kumaanisha ingefanu inamaliza la kuna miaka mwaka mmoja ambao nilibatia kidogo, lakini sasa ndio hivyo bwana. Lakini shuka siwezi nikasema nitaondoka kwa sababu tayari namaliza. Ng'ombe nishamla baki ya mkia. Nishamla. Ndio. Naam, kando na chuo kikuu cha Chuka, labda kuna mahali pengine ambapo labda umesoma katika chuo kikuu? Chuo kikuu ama labda kufanya kozi nyingine labda? Na hamna. Kozi nyingine ambazo ninafanya nazifanya katika mitandao na pengine nikiwa nyumbani katika semina tu, lakini sijasoma chuo kingine chochote, sijasoma shule yoyote ya ujifunzaji. Chuo kikuu cha Chuka tu na pengine masomo ya kwenye mtandao, ndivyo dunia ilivyokuwa sasa hivi. Mambo mengi tunaweza tukiyasoma katika mtandao, hivyo Chuka tu. Na nimesikia umeanza kuzungumza kuhusu mitandao. Ndiyo. Na wewe mwenyewe ni mwandishi wa lugha ya Kiswahili, si ndio? Naam. Nafikiri Kiswahili wanaotumia mitandao wanakitumia kwa lugha sahihi? Hapana. Kwa sababu sijui niiteje, sijui niite kasumba au niiteje, lakini kusema kweli ile lugha ya biashara ya katika mtandao ni lugha ya Kiingereza. Lakini pia tunaweza pia tukasema kwamba mitandao kama Google imepiga hatua kwa kuleta huduma zao kwa Kiswahili, lakini tukuta kwamba watu wengi wanapendelea Kiingereza. Hata wakileta wale maagizo kwa lugha ya Kiswahili inawawia vigumu sana kufuatilia. Hata katika mtandao wa Facebook, unajua watu wengi hawajui kama Facebook kuna Facebook ya Kiswahili. Nena watatiza sana. Mimi nitumia hiyo ya Kiswahili. Ya Kiswahili, naam, kuna Facebook ya Kiswahili, unapoingia na kuambia habari za jioni, nini, watu karibu na wewe wanasemaje. Lakini cha kushangaza ni kwamba watu hawajakumbatia mitandao ya Kiswahili. Na lugha ambayo kwa Kiingereza yaitwa catchment language. Ya mitandao ni Kiingereza. Kote mitandao yote yatumia Kiingereza. Lakini lazima pia tukashukuru kwamba kuna hatua zilizopigwa katika mtandao. Kiswahili kinaweza kupata nafasi katika Wikipedia kwa mfano. Makala yote ya Wikipedia sasa hivi yana mfumo wake katika Kiswahili. Kwa hivyo Kiswahili kina nafasi ndiyo katika mtandao, lakini bado kuna mambo mengi ya kuboreshwa. Bado kuna hatua nyingi ambazo utahitaji kupiga ili kufikia lugha ya Kiingereza. Tukizungumzia lugha ya Kiswahili, katika shule nyingi labda nimekutana na watu wengi ambao labda wanatoka maeneo ambayo unaweza kutokea maeneo ya Nyanza kwa asili. Ni mara ya kwanza labda nimeona kijana kutoka maeneo yale akiandika lugha ya Kiswahili. Ni wachache sana. Unazungumzia nje kuhusu swala hilo? Swala hilo kwanza acha niseme kwamba Kevin huwa ni kasumba. Kwa sababu unajua kuna dhana moja kwamba kuna wapwani na kuna wabara. Watu ambao watoki katika pwani wanaitwa wabara. Naam. Na mimi katika kitabu changu cha Safari ya Meru nalizungumzia hilo. Safari ya Meru? Naam. Hilo hapo. Msanaji sana. Ninalizungumzia hilo. Kuna mali ninasema. Eti kuna kasumba kwamba eti kama wewe kwa mfano mimi jina langu ni Timothy katika Kiingereza. Eti lazima niswahilishe jina hilo liwe Timotheo. Kama mimi ni Joseph lazima nijifanye eti sasa mimi ni Yusufu. Kama mimi ni Titus nijifanye mimi ni Tito. Shafahamu? Naam. Eti wewe uweze ukajua Kiswahili kama wewe si Hamisi, si Fatuma, si Saidi, si Hasani? Hapana bwana. Unajua sije tukasema kwamba kama hujazaliwa katika pwani ya Kenya sasa ukifahamu Kiswahili, tutakuwa tunakinyima Kiswahili hadhi yake ya kuwa kwa sababu tukisema basi Kiswahili kizungumzwe pwani na Kiswahili ni mali ya wapwani, tunasema basi tutakuwa tunamaanisha kwamba Kiswahili basi mipaka yake ni pwani, na huko kutakuwa ni kukinyima Kiswahili hadhi ya kuwa, haki ya kuwa. Kama mimi ninaweza kusema kwamba tusichukulie kwamba kuna watu kutoka sehemu fulani hawaifahamu lugha hii, kwa sababu fahamu lugha ni nini? Ni umilisi. Ukitaka kujua lugha unaisoma lugha hiyo, unasoma vitabu vya lugha hiyo, unachangamkia kutazama kama ni filamu za lugha hiyo. Shafahamu? Naam. Ni kujifunza lugha, wala si anapotoka mtu kwa mfano Ustadh Guru wala Binwala.
Ndio kule kule same za Nyanza. Sikufahamu njua juzi juzi. Kule. Na daktari Timothy Arege bara. Akina Jaco Yo Sylvester bara. Shafahamu. Na. Tusiseme kwamba kama mtu hajatoka pwani hajui Kiswahili. Hapana bwana. Kujua lugha si anakotoka mtu wala jina lake, lakini ni itikadi na bidii za mtu huyo katika kuifahamu na kuimiliki lugha hiyo. Tumeweza kumaliza katika kitengo chetu cha kwanza. Ningependa zaidi tuingie katika swala la uandishi, na ningependa kwa mfano kwa watu ambao labda wanaanza safari ya uandishi ama labda watu ambao hawajaanza uandishi, ungeweza kueleza nini kuhusu uandishi labda wa lugha ya Kiswahili? Ninaweza kuambia hivi kwamba kama mtu angependa kuandika Kiswahili kwa mfano, au hata kama si Kiswahili, lugha kwa jumla, bunilizi kwa maana ya creative kwa jumla, ninaweza kumshauri kwamba wakati unataka kuandika bwana, acha itoke ndani yako. Uandishi wa namna yoyote unatokea vizuri wakati kutoka ndani mwako. Yaani swala nimekuudhi ama nimekufresha sana, kinachotoka ndani yako unaandika mpaka mawazo yanatiririka. Uandishi ni ilhamu. Ilhamu ndio kwa maana ya passion. Sasa uwezi ukaandika kama kitu ambacho unaandika hujakichangamkia. Kwa hivyo ukitaka kuandika, kama unatamani sana kuandika, kuza hiyo ilhamu ya kuandika, alafu andika kwa lugha ambayo unaweza ukazungumza mpaka mwisho. Andika kwa lugha ambayo unaipenda, ambayo unaiminisi. Kwa mfano unamfahamu Ngugi wa Thiong'o, inafika wakati Ngugi mpaka inabidi andike kwa Kikuyu, kama alikuwa anaipenda sana lugha hiyo, na anaona kama kuandika kwa lugha zingine ni ukoloni. Kwa hivyo anaandika kwa Kikuyu. Fahamu. Kwa hiyo andika vitu ambavyo unavipenda ama vinakuudhi. Andika pia kwa kutumia lugha ambayo unaiamini na unaithamini, lakini vile vile dhamira yako ya kuandika iwe wazi. Unaandika kwa nini? Unataka kutoa mchango katika jamii? Unataka kuuza vitabu upate hela? Unataka kufanya nini? Lengo lako la kuandika ni nini? Hasa unataka kutoa mchango gani katika uandishi au katika maisha ya binadamu? Nafikiri itasaidia hivyo. Kulingana na wewe, uandishi wa vitabu ni talanta ama ni jambo la kufunzwa darasani? Kulingana na mimi, uandishi wa vitabu si talanta wala si jambo la kufunzwa darasani. Uandishi wa vitabu ni kule kutangamana na kujua mambo. Katika Kiingereza inaitwa exposure. Kwa sababu, nikuulize Kevin, ikiwa una talanta na uketi tu nyumbani kwenu tu, hujawahi kwenda mahali popote, hujawahi kutangamana na watu, utaandika nini? Hamna. Talanta ipo, lakini hakuna cha kuandika. Chafahamu? Ukifunzwa darasani, ukajua uandishi, alafu ukajifungia tu mahali, hujatangamana na watu, hautaandika, kwa sababu utaandika nini? Kwa hivyo ni swala la kama uandishi ni talanta ama uandishi ni kufunzwa darasani, si yote mawili, si kufunzwa wala si talanta. Uandishi wa vitabu ni exposure katika Kiingereza, kutangamana na kujitokeza, kujuana na watu, kwa sababu kule kutembea kutoka hapa uende sijui Murang'a, uende Nairobi, uende Pwani, unakutana na watu, unawasikiliza, unawahoji. Mwandishi ni mtu ambaye anajua mambo mengi. Anatazama mpira pale, anatazama tamaduni, uchumi, siasa, nyimbo, anajua mambo mengi. Kwa hivyo kando na kufunzwa na talanta, nasikatai talanta iwepo, kufunzwa pia kuko, kwa sababu ujue unaandikaje, unaweka falsafa gani, mambo gani usiandike analeta utata na mzozo katika jamii, usiandikie sana mambo gani uandike. Kwa hivyo kuna kufunzwa, kuna talanta. Kifupi tu, lakini kikubwa zaidi kutangamana, kulingana na mimi. Naam, ningeweza uweze kutupa historia kidogo kuhusu safari yako ya uandishi. Kwa kweli mimi niliposema nilikuwa naanza kuandika mwaka wa pili, na nikaandika mwaka wa kwanza ila sikuwa naandika sana. Mwaka wa pili kwa nikiandika, nasoma katika chama cha Kiswahili cha chuka cheto cha kichu. Nenda kule naomba muda, nasoma, inasisimua sana, watu wananiambia unasema umeandika vizuri sana. Lakini kule kuniambia naandika vizuri, walikuwa wananipa wananishajiisha niendelee kuandika, ushafahamu. Alafu baadaye
nikakutana na bwana mmoja jina lake Mahindi kama nilivyosema, akaniingiza katika uandishi na mimi nikaendelea. Nilikuwa natoa kitabu na kwa watu wanasoma, naandika tena na kukutana na watu na waandikia. Kitu kikifanyika katika maisha yangu naamua kukiandikia. Kwa mfano safari ya Meru ni masuala yaliyofanyika katika maisha yangu. Kalenge na mpira ni masuala ya soka ambayo nayapenda sana. Alafu lakini pia mwanzoni katika shule ya msingi insha zangu zilikuwa zinatokea vizuri sana. Naandika insha, walimu wanasoma kwa kuburudika, ziko kusahisha. Napata alama 40. Ah, hapana hapana. Wala huko sikujua kuandika. Kwa sababu kupata alama 40 kupata alama 40 ni kunaonyesha kwamba umeelewa ulipofunzwa darasani. Lakini kuna kuandika kwingine. Hata sisi tulikuwa tukiandika. Mimi kuna wakati nilikuwa naandika vizuri, lakini mwalimu ananiambia insha kama hii kwa vigezo vya kusahisha mitihani hautapata kitu. Naandika vizuri lakini umetia chuku, umetia mambo mengi, madoido yeah, anaita madoido. Lakini kwa nikiandika vizuri tangu zamani, lakini kumbe sikuwa najua kama nitalanta ama ni mstakabali wangu kama riziki baadaye. Katika chuo kikuu ndo nikakuja kugundua. Kwa hivyo nimeandika sana chuo kikuu. Ule mwaka mmoja nilikwambia kwamba nilisitisha masomo, niliandika sana hapo, niliandika kama vitabu vitatu, unafahamu. Niliandika sana wakati huo, niliandika mchawi amepatikana, ndo niliandika kadenge na mpira. Wakati narejea chuo ndo nikaandika safari ya Meru. Safari ya Meru na kimoja cha Kiingereza baadaye. Ni safari yangu hiyo. Naam, ningeweza kupenda uweze kutuonyesha vitabu vyako angalau uweze kujua nianze kuandika. Hiki cha kwanza hapa chaitwa Nisamehe Baba. Kinahusiana na mambo gani? Kinahusiana na maadili katika jamii. Kuna kijana mmoja hapo jina lake Malo ambaye anamsumbua babake baada ya kuja kugundua hata si babake kweli. Nimeandika kama ni mwaka wa pili. Unaona hata nyuma yake picha yake ni kubwa sana. Hii si utaalamu. Nafaa kuwa kubwa hivi. Lakini waonyesha ulimbukeni, nilikuwa mshamba jamani wakati haki. Wakati huu nilikuwa mshamba sana kwa sababu ndeka picha kubwa, lakini si hivyo inaonyesha kwamba nilikuwa. Cha pili, mchawi amepatikana. Angalau hapa sasa nilianza kuwa na nidhamu, hata picha nikapunguza. Ni hadithi fupi zipo tano. Lakini ni riwaya ama ni novela? Hii ni riwaya fupi. Riwaya fupi. Riwaya fupi. Si novela hasa. Riwaya fupi. Tofauti ni Tofauti kati ya riwaya fupi na novela. Novela kiwango chake umri wake juu kidogo. Grade ya 7 kwenda juu. Wanasoma novela. Lakini hii inalenga grade ya 6 kurudi chini mpaka grade ya 4. Kwa hiyo hii haitu novela ya kwa riwaya fupi. Hii kini kitabu cha hadithi fupi fupi kwa watoto. Ngapi hadithi? Hadithi zote zipo ni 5, lakini fupi fupi kurasa 2, 3, kurasa 2, 3. Kwa kitabu kizima kina kurasa 50. Maandishi yenyewe yanabobea huyo. Hata andiki kitabu cha 3 kilikuwa ni hiki cha kadenge na mpira. Kadenge na mpira. Kitabu cha kisporti hiki. Kisporti inazungumzia mwenyewe. Naam. Kinazungumzia sporti ya Kenya, Afrika. Lakini katika njia ya kifasihi. Na nafikiri tatizo gani ambalo linakumba soka hasa bara Afrika? Siasa. Kuna siasa nyingi sana katika mchezo wa soka. Kwa mfano, siasa zipi labda? Kwa mfano, waziri wa michezo ni mtu ambaye hajawahi kuwa mwana michezo. Unafahamu? Naam. Katika miaka iliyopita, si sasa hivi. Unakuta kwamba kuna siasa, kuna usemi wa siasa mwingi sana katika michezo. Unafahamu? Hivi kwamba mashirikisho yanaendeshwa na watu ambao ni wanasiasa, si wana michezo. Nafikiri ni masuala na ufisadi. Ndio ufisadi huo, kwa sababu ufisadi na siasa hauwezi kutenganishwa. Naam, lila na fila kutenganishwa. Lila fila. Naam. Na sasa ni maudhui kubwa ni sporti ya sasa soka. Umeweza kuzungumzia vitabu hivi vitatu. Naam. Maudhui hasa maudhui ambayo labda mapya ambayo unapitisha ni kama ya kitabu cha kadenge na mpira cha kisporti. Maudhui ya kisporti ambayo katika riwaya zingine sporti huzungumzwa kwa kifupi sana. Hautapata riwaya ambayo ni ya kisporti kabisa. Katika Nisamehe Baba nazungumzia kuhusu nidhamu na maadili mema kwa watoto.
kuwasalimu watu, si kuwapita watu, umeangalia chini kwamba ni nidhamu kuwasalimu watu kupita, kuwapa watu heshima, kuwazungumzia wazee kwa uzuri, kuheshimu watu pasipo kuzingatia maumbile yao. Kwa sababu kuna mzee hapa jina lake ni Mzee Kenge. Mzee Kenge alikuwa anafunga kitambaa kichwani, kumbe alikuwa amezaliwa ana pembe, ni bulilizi hasa. Naam. Lakini pembe hiyo ilikuwa ni ya familia. Na yule mtoto alipoona, yule mtoto alishtuka sana, aitwa Mali. Akamwambia wewe ni jini, kwa hivyo uwezi ukawa wewe ni mzee wangu. Lakini alipompeleka katika sherehe akakuta kwamba kumbe familia yao ni watu wenye pembe. Kuna wengine wana pembe nne, kuna wengine wana pembe tano. Mshangaa mimi mwenyewe. Hata simulizi hiyo alinisimulia mtu, na mimi nikasema acha niweke katika maandishi. Naam. Alafu riwaya ama cha nne kilikuja safari ya Meru. Safari ya Meru. Naam, safari. Riwaya, tamthilia. Sasa hii novela. Novela. Hata kule nyuma nimeandika novela ya safari ya Meru. Kwa kawaida tunajua Meru ni eneo fulani. Ndiyo, eneo la Mlima Kenya. Mlima Kenya. Kulifanyika nini Meru? Meru na rafiki yangu moja pale jina lake Titus. Ni rafiki wangu sana, na hata kitabu hiko nimemtabaruku yeye, kwa maana ya dedicate, nimemtabarukia. Nilipokuwa baada yangu kusisha masomo niliporejea, kuna mambo yalifanyika katika maisha yangu mwaka huo mmoja. Sasa mambo hayo yote nimeweka pamoja, lakini sasa mwisho wa kurudi kwangu chuo kulikamilika na mimi kwenda kumtembelea Titus Meru. Alikuwa amekaa kongamano la kuhamasisha wavulana. Nilipokwenda Meru nikapenda mandhari yale, maisha yao, nikasema basi kitabu hiki kiishe na safari hii. Alafu sasa nikaweka, wajua katika fasihi Kevin, tunaambiwa kwamba mwandishi msomaji atafurahia sana kusoma motifu ya safari. Motifu ni plot. Anatoka hapa, anatoka Nairobi, yupo Kirinyaga, yupo Embu, kunafanyika nini, anakula chamcha, chuka, taraka, kisha Meru. Sasa motifu ya ploti, kunradhi, motifu ya safari huwa inarahisisha usomaji. Hivyo nimeweka katika motifu ya safari, kwa maana Profesa Ken Walibora katika Siku Njema ni safari kutoka Tanzania mpaka bara ya Kenya Kitale, unafahamu? Ndio maana inasomeka kirahisi. Kwa sababu hadi jaranda lenyewe inaonyesha maeneo fulani. Ni nipi ama ni wapi? Inakaa nipi, inaleta mandhari ya nipi, daraka, lakini ndio ukielekea Meru, sio? Naam. Ya kweli. Kongole. Asante. Naam, ningeweza kupenda kujua kitabu ambacho umeweza kuandika kingine ni kipi? Kingine, vingine hivi vyote tumefanya na watu, isipokuwa kile cha Kiingereza. Naam. Kuna baada ya hapo tukafanya hiki, nafikiri upo hapa wewe pia umeandika hapa chako. Kinatoje sweet sweet. Simi ya ajabu na hadithi nyingine. Una hadithi yako hapa yaitwa Kicheko cha Nini? Naitwa Chozi la Huba. Chozi la Huba. Kicheko cha Nini nafikiri ni kitabu kivyake. Ni kitabu, ni tamthilia yangu ambayo niweza kuandika mwaka jana. Hongera pia. Asante. Kufuatia hii na hadithi yangu hapa yetu kufa kufufuka. Kufa kufufuka. Nazungumza nini kufa kufufuka? Kuhusu yule jamaa alikuwa akiiba. Anawafukua watu ambao wamezikwa. Anawafukua. Anawaondoa. Anaiba jeneza. Anakwenda kuuza. Anwani kali. Sijui kama umewahi kusikia simulizi hilo. Nimeifuata ni jamaa fulani wa Kibera, bwana wa Kibera. Kwa hivyo ni hadithi ya ukweli. Ni kweli, alafu cha kushangaza bwana huyu nilikutana naye Nairobi. Akisimulia nilitaka sana niseme naye. Nimwambia kwamba kitabu chako, simulizi yako nimeandika mahali. Angetaka sana kusoma, lakini ndio hivyo ndio hadithi yangu hapo. Baada ya hapo samani nilisahau kusema kwamba wanataka kichwa changu ndio ilikuwa hadithi yangu ya kwanza, hata kabla ya nisamee baba. Nisamee baba. Wanataka kichwa changu niliandika nikiwa mwaka wa kwanza, lakini ni mkusanyiko, tupo wengi. Hadithi yangu hapa yetu sina degree. Sina degree. Sasa hadithi zako ndugu yangu zinakaa ni hadithi za kweli. Naam, kwa sababu mara nyingi ndio nilikwambia kwamba ni exposure. Ni kujitangamana na watu, kujitokeza kuzungumza na watu. Sasa nikisikiliza simulizi za watu, kweli kweli, naweza nikaweka kifasihi katika Kiswahili. Naam.
Ndio bwana anaenda kutafuta kazi na kwa kweli hana degree. Na hadithi hiyo nilipenda sana, hata niandika katika nafsi ya kwanza. Najisawiri mimi nimeenda kutafuta kazi katika kampuni ya wanahabari, sina chochote. Unga vipi, unataka kazi hauna hata cheti? Nasema sina degree sawa, lakini kile ambacho mnataka ninacho. Hebu nipeni basi majaribu muone. Waliponijaribu, kazi ile nilipata bwana. Ndio sina degree. Sina degree, wanataka kichwa changu. Naam. Vivyosalia viwili hivi ni vya mwaka huu. Mwaka huu. Hiki hiki hapa kichetu wa siku ya soko. Siku ya soko. Mapema mwaka huu nilifanya hii. Inaonekana ni kitabu kikubwa. Kikubwa, kwa waandishi wengi. Waandishi wanga 13. 13. Wewe ndiye mwalili. Na mliariri mimi. Shirika hili laitwa Inkpen Publishers. Naam. Ni shirika ambalo ndo linakuwa. Nakuwa na shirika zuri inaweza kupendekeza wachapishaji ambao ama waandishi ambao wanataka kuchipukia. Ni shirika zuri hili, kuchapisha bei zao sigali, wanafanya kazi kwa uzuri, alafu wanafanya kazi kwa haraka pia. Ndio maana nikafanya kitabu hiki hapo na hiki pia cha Kiingereza. Cha Kiingereza kinaitwaje? Chaitwa Life Through the Eyes of a Ghetto Child. Naam. Kuna nini kijana? Hiki hiki kinazungumzia maisha ya mitaa mabanda. Mitaa mabanda. Hasa mitaa mabanda ya Nairobi. Naam. Na sababu mimi nimekulia Nairobi, mitaa mabanda, mitaa mabanda Mukuru, na maisha yao kwa kweli yanachukiza. Ni maisha ambayo ukiaishi utachukia. Lakini sana angalia mtoto ambaye anakulia pale mpaka anakuwa mtu mzima. Anachukuliaje maisha? Maisha yanamuyaje? Kwa kweli mtu kama yule maisha ni magumu. Na nimezungumzia maisha yake tangu utoto mpaka utu uzima, na nikijitumia mimi hata mifano mingi pale ni mimi na ndugu zangu pengine ni fasihi ama ni si fasihi. Si bunilizi, nafikiri ndio kitabu changu cha kwanza ambacho si fasihi. Ni motivation book ama naam, a bit motivation hasa vaitwa life book. Ni kitabu ambacho si ya kiakademia, si fasihi, kinazungumzia sawiri maisha mwanadamu kwa kweli. Sasa hakuna bunilizi hapo, hakuna methali, hakuna tasfida, hakuna tasfida, sasa hakuna kinaya, hakuna chuku. Kwa nini ukaandika kwa kimombo na si Kiswahili? Kwa kuwa ndio kitabu changu cha kwanza cha kimombo. Kwa sababu na sababu mbili. Sababu ya kwanza, mada hiyo ingeenda vizuri na kimombo kwa sababu ya istilahi na misamiati ambayo ningetaka kutumia yangeenda sana sana na kimombo. Siseme kwamba misamiati hiyo iko kwa Kiswahili na si kama singeitafuta, lakini yanapata misamiati hiyo ingeeleweka bora zaidi kwa kimombo. Sababu ya pili, vitabu vyangu vyote Kiswahili. Nilitaka kimoja cha Kiingereza. Kuondoa kasumba kwamba nisikutane na mtu aniambie wewe mwandishi mkono mmoja. Mwandishi wa mkono mmoja tu, hauna mkono wa pili Kiingereza? Kwa sababu watu wengine wana mawazo finyu sana. Akikuona umeandika Kiswahili anakuona kama mtu ambaye si mwerevu, si msomi. Lakini mimi kuandika kwangu naandika kwa Kiswahili na lakini nitaka pia Kiingereza kimoja cha kuondoa kwamba isiwe tu mwandishi njia moja. Kwa hivyo naweza nikaandika kwa lugha zote mbili. Hata katika soka kwa mfano, mchezaji ambaye anaweza kacheza kwa miguu miwili huwa thamani yake katika soko ipo juu. Lakini nitaka tu kuonyesha kwamba ninaweza kuandika kwa Kiingereza, lakini pia maudhui katika kitabu hiyo yangeelezeka vyema zaidi katika Kiingereza. Na kwa sababu labda vijana wengi ambao labda wanakutazama wangependa zaidi kujua, labda ameshaandika mswanda, si ndio? Naam. Angechapisha wapi? Na labda njia ambazo mtu anafuata ili kitabu chake kiweze kuchapishwa kwa ufupi. Kuna njia mbili. Njia moja yaitwa kule kuchapisha kwa zamani, ndio traditional publishing. Nyingine yaitwa kujichapishia, self publishing. Ambapo vitabu vangu vyote nimefanya self. Kwa hivyo ni kuwatafuta tu hawa wachapishaji wapo. Kama ndio kwambia Inkpen nao. Wapo, unawatafuta tu, wapo katika mitandao siku hizi. Unawazungumza nao, wanakupa bajeti na unaangalia mfuko wako, urefu wa mfuko wako, kisha unaelewana, mnachapisha. Katika traditional ni mchakato mrefu kidogo, kwa sababu lazima kuna uketi zungumzia, na lazima kitabu chako kiwe kinalenga soko fulani. Sasa katika shule
sababu ile ni biashara. Uchapishaji ni biashara, asikudanganye mtu. Asikudanganye mtu kwamba utapeleka kitu chochote kichapishwe. Kama hakiwezi kuingia katika soko, hakichapishwi. Ndio maana watu mtindo wa kujichapishia ukadi. Na mtindo huu umeanza kushika kasi kwa sababu watu wanataka kuchapisha na uwezi kuambia kama si soko amchapishie, utajichapishia. Kwa hivyo ndio mchakato huu. Unawatafuta waandishi wachapishaji hawa katika mitandao, mnachapa au unawatafuta watu wa traditional hawa ndio wale majumba makubwa, sitaki niyataje lakini hapo ushafahamu. Ndio hivyo bwana, ndio mchakato huu. Kuna changamoto ambazo umeanza kukumbana nazo katika safari yako ya uandishi? Naam, changamoto nyingi, lakini mara nyingi mimi siangali changamoto. Kwa mfano kuna swala la culture, maana yake ni utamaduni, unafahamu? Utamaduni wa kusoma unafifia, kukubaliana hivi kwamba siku hizi utamaduni ambao unatiliwa tu makini ni utamaduni wa muziki, utamaduni sijui wa nini, mambo mengine. Lakini tunapoteza utamaduni wa kusoma, na mimi nanitia wasiwasi sababu angalia bwana, kuuliza watu hata wanafunzi wa chuo kikuu wasipokuwa kazi wakasomi kwa ajili ya mtihani, wallahi hawasomi, wanatafuta njia za mkato. Mkato sijui watumie kwenye mitandao wasome kule, sijui watafute kwa kifupi, sijui watazame video. Kwa njia kiwewe changamoto ni yetu kusomi, tunaipoteza. Tukipoteza tamaduni ya usomi, basi waandishi lakini pia ni changamoto nzuri kwa sababu inatupa sisi bidii ya kuandika vitabu ambavyo watu watataka kusoma. Turudi katika zile enzi za kina Sheikh Shaban bin Robert na Rehu, turudi katika enzi za kina William Shakespeare, ambapo watu walisoma kwa kujifurahisha. Enzi za kina Charles Dickens, unafahamu? Watu walikuwa wakisoma kwa kujifurahisha. Watu hawakusoma kwa sababu ya mitihani. Lakini enzi hizi tunapoteza tamaduni. Lakini matumaini kwamba si jumuiya yote yapotea. Kuna wale ambao bado wanasoma na tunafurahiki yao, lakini mimi naweza nikashauri kwamba someni vitabu. Kuna maarifa katika vitabu, changamoto ya kwanza hii. Ya pili, kuna changamoto katika mauzo na uandishi silele mama. Ikija mtu hapa, anataka kuuza, kuna uwezekano atakata tamaa. Lakini sisemi kwamba tunaandika ili tusiuze, tunaandika tuuze kwa sababu ndo riziki, pia tutafute riziki katika vipaji alivyotupa Mungu, na sisi pia tutafute njia za kuuza tukapata angalau hela kidogo tukajishikilia hapa na pale, unafahamu? Lakini kuna changamoto kubwa katika mauzo kwa sababu ya ushaona wa vile vyumba vikubwa na majina makubwa, lazima unyenyekee bwana bali kunyolewa. Ndio kwa sasa unajua kuna kitu cha semwa kwamba kevo bali aishe na kuna sera mbovu sana nchini Kenya katika uchapishaji. Tunawapa watu vitabu kwa ajili ya majina na majina ya kampuni. Itaweza kuadhiri waandishi. Profesa Abdilatif Abdalla aliuliza swali hilo hilo, akasema kwamba na kwa sababu hata unaweza kuiambia itunge shairi, ikatunga shairi yenye urari wa vina na mizani, shairi iliyokamilika yenye ujumbe kila kitu, itaadhiri kwa kweli. Lakini ninaweza kusema hivi kwamba teknolojia ya AI haina athari yoyote katika ubunifu wa mwanadamu, kwa sababu haina hisia. Unafahamu, haina hisia. Ile tukiambia tunga shairi itatunga, lakini kuna mambo itakosa hisia, itakosa ile sifa ya sehemu. Unafahamu? Kwa mfano wewe Kevo, wewe mzawa wa Tharaka Nithi. Nikianza kukuzungumzia mambo na sikutaji Tharaka, sikutaji Chuka, hatutaingiliana sana. Kwa hivyo ujio wa nishati hii ya AI ni mimi, kwangu mimi yanishtua, kwa sababu ni kama inachukua nafasi ya akili ya binadamu. Lakini pia
usiogope kwa sababu kuna mambo ambayo bado haiwezi kufikia. Ushafahamu? Haina hisia, haijani, ushafahamu ni mtandao tu. Lakini mimi ninaweza kupendelea mambo mengine, fanyeni kwa akili zetu. Naweza kuambia wanafunzi wa chuo kikuu kwamba ule uwe tu mtandao wa kufanya utafiti, lakini usiwe ni mtandao wa kufanya uzembe, kuresha kazi sana. Lakini ni swala la kufikiria hilo. Nakaribia kufika tamati, na ningeweza kupenda uweze kutueleza mahali ambapo labda watazamaji wanaweza kuwasiliana na wewe, na mahali ambapo labda wanaweza pata vitabu vyako. Mimi nipo katika mtandao mmoja tu wa Facebook, na pengine katika WhatsApp. Facebook mnanipata na jina langu hilo la Team O Ologo. Team O Ologo. Alafu kuna O kitone. Naam. Alafu Ologo kama katika vitabu vyangu vile. Naam. Alafu uko ni katika Facebook, nipo pale. Na mipango ya kuingia katika mitandao mingine lakini si hivi karibuni. Alafu pia katika WhatsApp nambari yangu 0794859325. Ushafahamu? Pengine kwa Kiingereza 0794859325. Kwa kunipigia simu au kwa kutumia ujumbe au kwa kutaka vitabu. Nauza mwenyewe, vingine vinauzwa na mashirika niliyochapisha kama Inkpen Publishers, wao hunifanyia mauzo. Hapa na pale wananiwekea katika mitandao yao, wananiuzia angalau nakala 2 3 4. Ndio hivyo. Hakuna duka lolote ambalo labda watu wanaweza kupata vitabu vyako. Kwa sasa hamna. Vitabu vyangu havipo katika duka lolote. Vitabu vyangu naviuza mwenyewe na katika mashirika na pengine katika maktaba. Unafikiria swala la Amazon Books katika mitandao? Naam. Pengine wachapishaji wa Inkpen Publishers uniwekea kule. Wao ndio wameniwekea katika Amazon. Nafikiri cha Kiingereza hiki kipo katika Amazon. Na sijui duka lipi lingine la mtandaoni pia. Nuria, hujafikiria? Nuria, sijafikiria kwa sababu uliniambia wewe. sijarejelea wazo hilo, yeah. Lakini nafikiria nitawazie karibu kwa sababu sasa hivi. Nafikiri ni wakati sasa nianze kufikiria kuipeleka vitabu vyangu kwa familia. Mtazamaji, tumeweza kufika katika kikomo chetu cha leo. Tumezungumza na timu mwandishi anaitwa Team O Ologo, na ameweza kutueleza safari yake ya uandishi, na ameweza kukueleza kwamba ukitaka kuwasiliana naye unaweza mpata katika mtandao wake wa Facebook Team O Ologo, na nitaweza kuelekea nambari yake ya simu pale niweze kuzungumza naye aweze kukueleza mambo na Kiswahili, uandishi na labda masuala mengine. Na usisahau kwamba kusubscribe pale ili tuweze kuendelea kufanya mahojiano ya kina zaidi. Asante sana kwa kuweza. Asante bwana, nashukuru. Asante, nashukuru sana. Wazo la mwisho labda kwa mtazamaji? Unaweza kusema kwamba asante kwanza kwa kutazama na kutupa hadhira. Asante na jumuiya yote ya Waswahili, na nashukuru na naomba kwamba tuwazieni kusoma vitabu. Na maarifa katika vitabu. Na mimi naweza kusema hivi kipo kwamba na kitu ambacho kinaniamsha kila siku. Nataka ni mwandishi ambaye haraka tuandike vitabu wafufue akina Sheikh Shaban Roberts, wafufue akina William Shakespeare. Turudi katika hizo enzi. Kwa hivyo watazamaji ambao wanatazama, wazieni pia kusoma vitabu. Turejeeni katika enzi hizo ambazo tunaweza kusoma. Ushafahamu? Uzuri wa vitabu ni kwamba natangamana na watu wengi, unaishi maisha mara mingi. Msomi kwa kawaida huwa ana macho mengi, ana akili nyingi. Kwa hiyo ninaweza kuhusia kwamba tusipoteze tamaduni yetu ya usomi, tujitokezeni kusoma na kuandika vile vile. Naam. Asante sana kwa wakati wako. Asante. Nashukuru.